Forex, na leo nataka tujifunze nini maana ya take profit kwenye trading. Take profit kwenye trading hii ina maana kwamba ni aina ya condition ambayo inawekwa ili kuiruhusu trade ifunge na faida. Kumbuka kwamba unavyo trade kulia unaingia mkataba. Kwa hiyo profit hii ina maana kwamba hiki ni kipengele ambacho kinakufanya wewe kama trader ufunge ama uclose na profit, kwa sababu hii ni aina ya pending order ambayo inawekwa ili kufunga na faida kwenye position. Pindi pale ambapo soko litafika au litaenda kwenye specific price, kwenye bei ambayo wewe ndo umeiweka kama take profit. Kwa hiyo kama jina lake linavyosuggest kwamba inamruhusu trader aweze kufunga na faida, aweze kufunga mkataba na faida. Inachukua faida pale ambapo ita close the position. Inapofunga position yake inachukua faida ambayo trader anakuwa ameiplace kama condition kwamba itakapo reach bei fulani then close the market and take my profit. Kwenye platform nyingi za trading utaiona kama TP. Kwa mfano trader ameenda kuingia mkataba wa long au ameenda kubuy. Trader ameenda kubuy kwenye market. Kwa hiyo ameingia kwenye market wakati bei at the current anaingia kwenye market bei ilikuwa ni $1.2980. Ana expect kwamba bei itapanda. Kwa hiyo anataka apate faida kulingana na rise ya hiyo bei. Kwa hiyo ana place take profit at $1.3180. Kumbuka kwamba trader ameingia kwenye market wakati ambapo bei inasoma kwamba ni $1.2980, na hivyo anategemea bei itapanda. Kwa hiyo ameweka take profit ya $1.3180. Kwa hiyo ndo take profit, kwamba una expect bei itapanda kufikia kiasi fulani. Kwa hiyo una place hiyo condition, unaweka condition kwamba itakapofikia kwenye bei fulani then close the position and take my profit. Tuzungumzie kwa mfano unataka kununua na kuuza. Kama umebid kwa bei ya juu then bei ikaenda ikafika ikarise ikafikia kwenye bei ambayo wewe umeichagua. Kwa mfano hapa kama nilivyokuambia bei ya juu tumeweka take profit kwenye $1.3180, then ikifikia hapa tunachukua profit yetu. Na similarly tunapokuwa tunaenda ku short the market au tunaenda ku sell kwenye market, tunachokifanya ni kwamba tunaweka take profit kulingana na bei yetu tunayoitaka au bei ambayo tunahisi kwamba soko litaenda kushuka chini. Kwa hiyo tunaiplace take profit kwenye bei ya chini. Tuchukulie mfano ule tumeingia sokoni wakati bei ya soko ilikuwa inasoma ni $1.2980, na hapa tunaenda kusell au tunaenda kushort the market. Kwa hiyo tunachokifanya tunaitumia take profit kuiweka bei ya chini kwamba ndo take profit yetu, tutachukua faida price itakaposhuka chini. Kwa hiyo kwa huu mfano tunasema kwamba tunaweza tukaplace take profit yetu kwamba tuchukue faida kwenye $1.2880. Unaweza ukaona kwamba tumeingia sokoni wakati price ilikuwa ni $1.2980 na tunaweka take profit yetu kwenye $1.2880. Hii ni bei ya chini, na hapa tumeenda kusell kwa sababu tunaamini kwamba price itaenda kushuka. Kwa hiyo take profit inatumika pale ambapo unaenda kusell unaitumia take profit, na pale ambapo unaenda kubuy unaitumia take profit. Je, unataka hiyo faida yako ichukulie kwenye bei ya juu au faida yako ichukulie kwenye bei ya chini? Hiyo inasababishwa na factors nyingi sana ambazo utakuwa umezistudy na umezianalyze na ukaona kwamba price itapanda juu ama price itashuka chini. Kwa hivyo unaamua kuingia sokoni kwenda kubuy, ukimaanisha kwamba una bid kwamba bei itapanda juu na hivyo utanufaika na faida, ama unaingia kwenye market kwenda kusell ukiwa na maana kwamba una ask kwamba price itashuka chini na hivyo utanufaika na faida, kwa maana kwamba bei itakaposhuka chini na kufikia kwenye
take profit yako ambayo umeiset. Kwa hiyo take profit condition muhimu sana kwenye trade. Tumia unapokuwa unatengeneza trade zako. Sasa kama unatumia MetaTrader 4 ama MetaTrader 5 inakuwepo kwenye instant execution. Pale unapokuwa una press trade yako kwenye instant execution ndio utakuta pale kuna take profit, kuna stop loss, unaweza ukachagua kwamba unatakaje. Na hivyo inakusaidia wewe kuweza kulock kwenye profit ama kuweza kujitengenezea faida. Kwa mfano, tuchukulie mfano kwa sababu haya masoko yana tunasema price yake inapanda na kushuka muda wote. Kwa hiyo tuchukulie mfano umeingia kwenye market wakati price ilikuwa ni $1. Lakini umeingia kwenye market wakati price ni $1, umepress take profit yako kwamba itakapofika $2 mimi ndo nataka faida. Ile range ikaenda ikatembea trend ikafika kwenye $2. Ikifika kwenye $2 tu, kama wewe ulikuwa umepress take profit kwamba nataka nichukue itakapofika $2, basi pale mkataba wako uta close na utaikuta $2 yako, kwa maana ya kwamba umetengeneza faida. Lakini nini maana ya kutoweka take profit? Usipoweka take profit, it means kwamba umepress trade alafu price ikienda ikifika $2, $3, $4, $5, wewe ukiwa haujafungua platform na kwenda kuangalia price ni shingapi ili uclose mkataba wako, hiyo itakusababisha utapata hasara, kwa maana ya kwamba price inaweza ikapanda ikafika hadi $10 alafu then ikaanza kushuka sasa, wakati ambapo wewe bado labda haujaingia kwenye platform na haujui nini kinachoendelea kwenye market. Let's say unafanya mambo mengine. Kwa hiyo inakutengenezea hasara, kwa sababu price ikishuka, kwa sababu kila inavyopanda na kushuka haikutani na ile condition ya take profit. Kwa hiyo kama haikutani na condition ya take profit, ina maana kwamba itaweza ikafika hata $20. Kama hujaweka take profit, haiwezi kukuchukulia faida na itashuka chini, itashuka hadi itakuletea hasara. Kwa sababu nini? Hujaweka conditional za take profit. Kwa hiyo condition ya take profit hii ni sawa na kipengele unapokuwa una sign mkataba. So hiyo ni condition ama ni kipengele kimewekwa kwenye mkataba. The same tunapozungumzia take profit, ni kipengele kinawekwa kwenye mkataba. Unavyo trade ni sawa unaingia kwenye mkataba na platform ya MetaTrader kwamba bei itakapofika kiasi fulani, hata kama mimi sipo, nimelala, unafanya mambo mengine, MetaTrader naomba mninunulie. Sasa usipoweka hiyo condition kwamba ikifika bei fulani naomba close mkataba wangu, au kwamba haujaweka mipaka yoyote kwenye mkataba wako au kwenye trade yako, na ina maana kwamba trade yako inaenda free form. Sasa kama trade yako inaenda free form, it means unatakiwa uwe active na uwe muda wote upo kwenye masoko, unafuatilia pair yako ambayo umetrade ili ujue kwamba ipo wapi, na ili uweze tunasema kwamba unaimonitor manually kwamba chochote kinachotokea, labda umeona price imepanda, unaenda una close pale, una take profit ama unafanyaje. Kwa hiyo take profit ni kitu muhimu sana, na ni kitu ambacho kama trader lazima uhakikishe kwamba muda wote kinakuwa ndio kitu cha kwanza kabla huja trade. Tunasema faida nyingi sana za take profit, na faida moja hapo ni kwamba inatuhakikishia profit. Yani kwa maana kwamba ukipress order na price ikafika pale kwenye order yako ambayo umepress, it means una uhakika wa kutengeneza faida. Aidha kama umebidi kwamba price itapanda au kama umeask kwamba price itashuka. Lakini pia faida nyingine ya take profit, inatusaidia kuminimize risk. Kwa maana ya kwamba risk ndo kama hiyo nilokuambia, trend ikiwa inaenda free form au hujaimanage au hujaiwekea take profit, it means inaweza ikaenda hadi ikapita price ambayo umeingilia sokoni, lakini hujaweka condition kwamba ikuchukulie faida, ikaenda tu ikavuka ile price na isichukue faida na ikashuka chini ikaja ikakuletea hadi hasara. Lakini tunavyosema kwamba inatusaidia kuminimize risk, it means kwamba price ikipanda juu, wakati inavyoshuka chini, sasa inavyoanza kushuka chini, ikiwa inashuka ikikutana na condition ya take profit, inaishia hapo, au ikikutana na condition ya stop loss inaishia hapo, kwa maana kwamba ina close inakuwa imetengeneza nusu hasara. Lakini ukiwa hujaweka take profit, ina maana kwamba wewe unaivaa risk yote moja kwa moja 100%, kwa sababu bei ikienda against wewe jinsi ulivyo trade, it means haitokutana na condition yoyote na itaenda na itakutengenezea hasara na unaweza ukachoma account. Kingine inatusaidia kuavoid kukisia ama kuhisia. Kukisia ni nini? Kukisia ni pale ambapo unakuwa unaimonitor trade manually, kwamba unaifuatilia ili ujue kwamba bei imeshuka au imepanda, ili uamue kwamba unafanyaje, una close hiyo order yako au namna gani. Lakini ukiwa umeweka take profit, haitokuletea matatizo ya wewe kuanza kukisia ama kuguess. Hata ukiwa unafanya mambo mengine, umefunga platform yako, then MetaTrader itakununulia na ita lock in profit kwa ajili yako. Muda gani sahihi wa kuitumia take profit? Take profit
muda sahihi sana wa kuitumia ni kwenye short trading strategy, kwamba technique tunayotumia kutrade kwa vipindi vifupi. Yani tunamuita short term trader. Yule short term trader ndo mtu sahihi au ndo anafaa sana kutumia take profit. Tunasema kwamba unaweza ukatoka kwenye market as soon as bei yako inapofika kwenye price ambayo umeiweka kama take profit. Kwa hiyo kwenye short term strategy pale ndo ambapo tunaitumia sana na inatumika sana take profit, kwa sababu tuna trade kwenye range ya small time frame, na kwa maana kwamba lazima tuweke take profit, kwa sababu kumbuka hichi ni kipindi kifupi, ni kipindi cha muda mfupi, tunatumia time frame ndogo. Kwa hiyo bila kuweka take profit, basi muda wowote soko linaweza likaenda against na trend na likaenda tofauti, na hivyo likatusababishia kutengeneza hasara. Lakini pia unaweza ukaibadilisha take profit. Take profit unaweza ukaipress kwamba na muingia kwenye market wakati bei ikiwa ni $1.2560, lakini ukapress take profit kwamba nitachukua take profit ya $1.2880, lakini baadaye wakati unaendelea kulianalyze soko na usha press order yako, baadaye unavyoendelea ukaona kwamba ukapata viashiria ama signal nyingine kwamba price itapanda zaidi, na hivyo ukitaka kwenda kuichange ama kuiedit ile condition yako ya take profit, uwezekano huo upo, na platform nyingi za kutrade forex zinaturuhusu kwenda kuchange take profit na kuibadilisha na kuipa thamani nyingine na kuweza kuipress tena na kuendelea na trade yetu. Take profit ni kitu cha msingi sana, hasa kwa beginners. Nasisitiza tena, mtu anayeanza kujifunza jinsi ya kutrade, hakikisha unaizingatia take profit, na hakikisha kila mara unavyo trade unapiga hesabu zako na unajua kwamba unaiweka take profit wapi na unaiweka stop loss wapi. Kwa mafunzo zaidi hakikisha una subscribe kwenye channel ya MPG Forex na unaendelea kufuatilia video zetu ili uendelee kupata tips au mbinu mbalimbali za namna jinsi ya kutrade forex na cryptocurrency. Asante sana. God bless your heart.